nikienda nyumbani jioni kuangalia TV, mimi naona Malala anasema sisi kama waluhya. Na mimi najiuliza, Oparanya sio Muluhya? Sivuna sio Muluhya? Osoti sio Muluhya? Hamisi sio Muluhya? Ninyi sio waluhya? Hii watu waluhya ambaye mimi sio Muluhya nimesema, lakini hii ambaye Malala anaongea juu yake, sijui wako area gani. Anajifanya kama ya hawa ndio waluhya peke yake. Waluhya ni watu wa ODM, na hawa ndio wakiongozwa na Governor Oparanya. Hawa ndio waluhya kamili. Wajana na hivu luhya fake. Luhya bandia. Mimi sijui ni Omondi ama ni Onyango. Mimi nimesema ni luhya bandi. Bandi luhya fake. Musalia jana alisema ati yeye ni mtu ya Baringo. Simulisikia? Simulisikia yeye mwenyewe amesema yeye ni mtu ya Baringo. Jambo la pili ni ya kwamba nimesikia Musalia na Wetangula wakisema, oh, tunataka kumaliza hapa siasa ya politics of deceit. Siasa ya kudanganyana, sijui nini. Mimi nataka ambia hawa, 2022, tutamaliza siasa ya blackmail. Siasa ya kublackmail, watu kila uchaguzi, unapeana conditions ya blackmail ambaye haifai, itakuja kuisha kwa hii uchaguzi ambaye inakuja. Ya mwisho, nataka kushukuru President Uhuru Kenyatta. Vile leo amesign political parties bill. Sasa safari imeanza. Sasa kila team wabaye jazi yao. Watu wakutane kwa kiwanja. Safari imea? Si bill imesha sainiwa. Sasa wale wanajikokota kokota, wale wamekula pesa ya dams, wale wamekula pesa ya Tokyo, wale wamekula pesa ya cemetery, ngambo hiyo. Wale wako na historia ya Kenya ya kusaidia na kutetea wa Kenya, kutetea demokrasia, kutetea katiba mpya, kutetea devolution, kutetea human right, kutetea wanyonge, ngambo hii. Watu wakutane kwa kiwa? That is the division that we have in Kenya today. Coalition ya wezi na coalition ya wananchi ya Kenya. Hiyo ndio timu mbili watakuja kucheza 2022. Mumeelewa hiyo? Sasa hiyo, unajua Waislamu wanasema, ukienda kwa Mungu, barabara ni mbili. Ya kuenda jahanam, na kuenda kwa paradise. Chaguo ni lako. Unaona tu wale jahanam, ambayo wamekula mali ya wananchi, si unaona tu sura yao. Unaweza kuungana na hawa kweli? Unaweza kuungana na hawa? Wakina Gashagwa, wakina Aisha Juma, na baba yao chief high priest of corruption Didimas Barasa, ambaye anasema yeye ni meja na alikuwa cook kwa, alikuwa anatengeneza ugali kwa jeshi, tumechunguzwa kwa bunge. Asanteni sana, Mungu awabariki. Sasa nataka kuchukua nafasi hii kualika deputy party leader wetu anaye governor wa Mombasa Hassan Ali Joho aje asungumuze na nyinyi, then aalike deputy party leader na party leader wetu. Asanteni.